ana hatua nne katika maisha yake. Ya kwanza ni yai, ya pili ni kiwavi, ya tatu ni buu, na ya nne ni kipepeo mwenyewe. Can you repeat? First, egg. Second, caterpillar. The third, chrysalis. And the fourth, butterfly. Number of days? 2 weeks. No, this egg can take about 5 days when the egg. After 5 days, they open to become second stage, caterpillar. So caterpillar, the eating leaves, around 2 weeks. After 2 weeks, gonna change to chrysalis stage. And chrysalis after 10 days, they open, as confirmed, to become butterfly. And butterfly, at the butterfly after 2 weeks, it's gonna die. Okay? Like how many days? 5 days plus 14 days? About 1 month and a half. A butterfly came over there. 2 months and a half. Yeah. Gotcha. 1 month and a half. Yes, 24. Sasa, hii hatua kwanza ambayo ni yai tunakuona kule ofisini, na hatua ya pili, lakini hii ni hatua ya tatu, ambayo ni buu ama chrysalis. Kwa hiyo huyu chrysalis tumemgandisha hapo kutumia gundi. Kwa hiyo baada ya siku 10 anapasuka, anakuja hatua mwisho ambayo ni kipepeo. Kwa hiyo umeona, this is a chrysalis, not caterpillar. Umeona kuna tayari huyu ameshapasuka, sawa? Huyu tayari ameshatoka kipepeo. Kwa hiyo kama utaenda kwenye neti huko, utaona kuna kipepeo tayari ameshatoka. Kwa hiyo baada ya kupasuka, tunaacha mlango wazi na kwa wanatoka wenyewe kwa ajili ya survive kwenye neti, kwenye bustani. Mnao uwezo kuzalisha mayai wakawa wengi? Uwezo upo sana. Sababu lakini sisi tuna, kwa sababu hii ni community project, ni community project. Kwa hiyo sisi hii ya kuzalisha mayai sio kazi yetu sana. Sisi tunao kama wakulima. Wakulima wetu ambao kama utaangalia kwenye bango hapo utakuta kuna majina yao. Kwa sababu hao ndio wanazalisha mayai, wanalishia hao caterpillars. Caterpillar akibadilika kuja hatua ya tatu ambayo ni chrysalis. Wanakuja hapo kwa ajili ya kutuzia. Sisi tunanunua kutoka kwa hao wakulima wetu.